Tuko hapa Morogoro na sasa hivi tuko katika hili bwawa la Mindu ili kuwezesha kuwapa uelewa viongozi wa TUGHE Wizara ya Maji ikijumuisha makao makuu na katika ofisi zetu za mabonde kuweza kujua shughuli mbalimbali zinazofanyika katika wizara yetu. Tuko katika hili bwawa la Mindu na kimsingi tumekuja hapa kuweza kuona hizi shughuli na tumeelezwa umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji. Wizara yetu ikiwa ni Wizara ya Maji, hatuwezi kuwa na shughuli za usambazaji maji au kuwapatia wananchi maji safi na salama kama hatujaweza kutunza vyanzo. Kwa hali hiyo, hawa viongozi wa TUGHE sio tu wawepo kusikiliza tu malalamiko ya wafanyakazi wenzao au kushughulikia mambo ya watumishi, lakini vile vile tunawapa nafasi ya kuweza kuelewa shughuli mbalimbali zinazofanyika. Wajiweke katika nafasi sawa ya kuelewa mambo mbalimbali yanayofanyika katika wizara. Tumekuwa tuna semina ambayo inaendelea kuanzia Jumatatu mpaka siku ya leo tulipofika Alhamisi. Semina hii imefadhiliwa imedhaminiwa na Wizara ya Maji ambayo ndio wizara yetu sisi. Tunamshukuru mwajiri kwa kuwa ameliona hili kwamba viongozi wa TUGHE tukutane kwa ajili ya kujengiana uwezo lakini na kuendelea kujifunza zaidi. Tumejifunza mada mbalimbali, tumejifunza mada nyingi ambazo zinatujenga. Kwa hiyo tunaamini sasa tunapotoka hapa sisi tunaporudi kwenye matawi, tunaporudi kwenye ofisi zetu, aidha za bonde au za taasisi au wizarani kabisa, tunaenda sasa kuwa chachu ya wale wengine ambao hawajapata mafunzo haya kwa kuwashirikisha kile tulichojifunza lakini pia na kuambia vile vitu ambavyo vinatakiwa sisi kama watumishi wa umma kuvifanya ili kuweza kuendelea kuifanya Wizara ya Maji iendelee kuwa katika nyanja nzuri. Kwanza naishukuru Wizara ya Maji pamoja na viongozi wake kwa ujumla kwa kutujalia sisi kamati ya TUGHE ya wizara kuja kutembelea na kuja kupata semina kama tulioipata kwa sasa hivi. Katika semina hii nimejifunza vitu vingi sana ikiwepo pamoja na ushirikishwaji wa watu mmoja mmoja, management pamoja na TUGHE, na nimejifunza vitu vingi kwenye ziara hii kwa sababu nimetembelea bwawa la Mindu ambalo ndio chanzo kikubwa cha maji katika mji wa Morogoro. Kutokuwa masafi kwa sababu ya shughuli mbalimbali za kijamii zinazofanyika katika eneo hili. Lakini kubwa zaidi viongozi wa TUGHE wameweza kuona mazingira vile vile ambayo watumishi wenzetu wanayafanyia kazi, na kikubwa zaidi ni kuweza kumiliki shughuli ambazo zinafanyika kama katika wizara na wote tuweza kuongea lugha moja. Kimsingi ni kujifunza shughuli na kuweza